min al-ihtifali bimaulidi rasul, katika mkusanyiko wa mazazi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallama, hatta sara, wakarejesha hiyo Maka baada ya mwaka mpaka ikawa kaannahu Eid, kama imekuwa hiyo ni idi mojawapo min al-a'yabi shar'iyya, katika sikukuu za kisheria hasa au kuliko sikukuu hizo yanayofanywa katika Rabiul Awwal, kuliko hata yanayofanywa katika Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Ma anna hadha al-ihtifal, pamoja na kwamba mkusanyiko huu muhdathun, umezuliwa, hauna asili fi dini Islami, ndani ya dini ya Kiislamu, walam yafalhu, wala hakufanya mkusanyiko huo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, walam yafalhu, na wala hakufanya khulafa'u rasiduna, makhalifa waongofu, wa sahabatuhu al-akramuna, na masahaba watukufu, walam tafalhu, na wala haukufanya mkusanyiko huo min ba'dihim, baada ya hao makhalifa waongofu na masahaba watukufu, al-qurun al-mufaddala, hata zile karne tatu zilizokuwa tukufu, allati, karne ambazo, hi afdal qurun al-umma, ndiyo bora ya karne katika umma huu wa Kiislamu. Wa innama hadatha hadha al-ihtifal, kwa hakika imezuka mkusanyiko huu, fil qarni sadisi, katika karne ya sita, min al-hijrati, baada ya kuhama mtume Maka kuna Madina. Ahdathahu, wamezusha uzushi huu, baadhi al-juhali, baadhi ya wajinga wasiojua sheria za kidini, au idhalali, au ni baadhi ya wapotovu, na wamezusha hivyo kwa kuona tu, ikiwa manasara wanamtukuza Nabii Isa, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Muhammad, basi ni kwa ajili ya ujinga tu. Mudhahadatan, kwa kuigiza linnasara, wayafanyayo manasara, fi ihtifalihim, katika mikusanyiko yao, bimaulidi almasihi alayhi salam, kwa mazazi ya masihi Nabii Isa, juu yake amani.